Nakuru County has borne the brunt of ethnic violence from 1992, 97, and 2007. We don't want to see what happened here in Nakuru and Rift Valley ever happen again in this country. Na sisi tunaomba wale viongozi wanatembea na rais huko Mombasa to stop drums of war, to stop threatening communities. In Mombasa mtu naitwa Hassan Omar amethreaten Wakikuyu. Mtu naitwa Amason Kingi anathreaten hawa. Huyu John Badi anasema hii Wakikuyu wasitafute uongozi mpaka 2032. Sisi nasema hatutaki jamii yoyote kutishwa Kenya, kwa sababu katiba ya Kenya inasema kila mtu ako na uhuru ya kuwa na mali popote katika Jamhuri ya Kenya. Na wale watu wanakaa hapa Nakuru, this is your home and you have no other home. Wale wote wanakaa katika bonde la Ufa, this is your home and you have no other home. Na hatutaki viongozi kutisha watu wengine. Katiba ya Kenya inasema kila mtu wako uhuru apige kura pahali anataka. Na therefore mimi sitaki mtu auziwe uoga. Ati muambiwe msipopiga kura namna hii ati sijui mtafanya nini. Nasikia watu wakisema hii Wakikuyu wasiongee sana, unajua wako kila pahali Kenya. Hiyo ni vitisho. Kwani wanatakiwa wakuwe wapi? Si ni Kenya? This is Kenya. And everybody is free to have property anywhere within the Republic of Kenya. So I'm asking those leaders wawache to profile a community for no reason. The Mulima community is an honorable community that has worked hard in this country, that has contributed immensely to the economic development of this country, and a community that is loved by other Kenyans. Tumeona majamii wengine wote wanawatetea because wameenda wanakaa vizuri na kila mtu. Ni watu hawana maneno na mtu yeyote. Wakienda Kitale they settle there na kukaa vizuri. Wakienda Loitoktok they settle na kukaa vizuri. Wakienda Mpeketoni wanaketi vizuri. Tunaomba hiyo jamii pia iheshimiwe.